nikafanya na yeye. Baadaye nikaja nikabadilishwa kwa sababu mwenye alikuwa anafanya mchana anaonekana anaiba. Mchana pale anaiba. Sasa akapewa usiku kwa sababu usiku milango yote imefungwa, ataiba ibe viti za kanisa ama ibe spika yenye kesho ikishapotesha julikana tayari. Sasa nikafanya kazi ya mchana pale miaka 4. Na hiyo miaka 4 pia ilikuwa nikishamaliza kazi zangu za pale kanisani, si watchman tena, naingia hata shamba. Nilifanya nilimatumato pale madunguni ya kanisa. Hiyo sasa ni 2014. Katika 2014 na 2015 nililima tomato pale. Aya, madunguni na pale kanisani, mafurunzi pale. Nikawa sana uza tomato, mabenda, mboga hizi spinach na sukuma. Ila sasa ilikuwa inanisumbua kwa sababu ilikuwa sasa haikidhi ile mahitaji. Ndio baadaye nikaamua kuja kuachana na hiyo kazi hapo kanisani, nirudi katika kazi yenye ilikuwa imeniingia kwa damu.